Jina ni Johana Rukungu Karuri. Mimi ni mkazi wa hapa Mwea na natumia hizi tractor kulima, mimi ni driver na pia mkulima. Nafanyaga tuseme mbeleni wakati hatukuwa na hizi matractor tulikuwa tunatumia majembe ya kuchimba kwa masamba, lakini ilikuwa kazi ngumu. Wakati hii serikali ya Jubilee iliposhirikiana na serikali ya Japan, hizi matinga yakawa bei rahisi, tukazinunua, kasi imekuwa sasa ni rahisi. Iko faida sababu wakati tulikuwa tukilima na majembe, eka ilikuwa na bei kali, lakini wakati hii ni rahisi sababu trakta inafanya hata kama ni eka 10 siku moja. Hii mechanization ikipanuliwa Kenya mzima, kilimo itakuwa juu na wakulima watafaidika sana.